pick up when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nigeh ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ninam. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikama tupotezi idha ati. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikama tupotezi idha ati. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikama tupotezi idha. When you drop it down low on the floor, yeah that's what you. Set it, you have it. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikama tupotezi idha. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikama tupotezi idha ati. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam. Nikikama tupotezi. Pick up, when me set it, you have it. Pick up, so when me set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, baka lale angoka nayo, tuende down, meet down kwa carpet. Bad girl kariri nafanya na kam esa. Only fan, mindo recording is of videsa. Dema uru lakini ni peng makutesa. Don Julio ananyanyanga bila chesa. Number uno mini mzinga na ningam.
nikikama tupotezi idha atu. Pick up, wami, set it, you have it. Pick up, so wami, set it, you have it. Pick up. Nige ni chape chape, chape chape ni setie ni shande shande, shande shande. Goja mapikin, waka lale anguka nayo, twende down, niche down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na come, S up, only fan, window recording is.